Vipi, leo hii President Dr. William Samoe Ruto amekuwa katika kaunti ya Baringo ambapo alikuwa anafanya ibada ya Thanksgiving. President alikuwa ameandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi wengine wengi wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo ya Baringo. President alipokuwa akizungumza aliwaonya vikali sana wale ambao wanagojea pesa za hustler fund na kuwarai kuwa pindi tu pesa hizi zitakapotokea wawe tayari kufanya biashara ila wasifanye raha kama vile kununua nyama. President aliwaambia vile vile wakuwe tayari akuweza kutoa ushuru ili nchi yetu ya Kenya ikaweze kuwa kiuchumi. Vile vile President Dr. William Samoe Ruto aliweza kuwapongeza sana wabunge wa kaunti hii ya Baringo na kusema kwamba wao ni mashujaa wa nchi ya Kenya na kuahidi kuwa watapata nafasi ya kuzungumza naye.